Mheshimiwa Godwin Kunambi, swali la nyongeza. Asante Mheshimiwa Spika. Kituo cha polisi cha Mlimba ni kituo ambacho kinatumia majengo ya shirika la leli Tazara. Na majengo yenyewe ni chakavu. Nini sasa mpango wa wizara kujenga kituo cha polisi pale Mlimba? Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Kunambi, swali la nyongeza kama ifuatavyo. Bahati nzuri Mheshimiwa Spika, swali hili tumelijibu jana, lilikuwa limeulizwa na mbunge mwingine anayetoka Ifakara. Tunatambua uchakavu wa kituo hicho. Ahadi ya serikali ni kwamba kadri tutakavyopata fedha katika bajeti ya mwaka 2024-25, vituo hivi tena viwili, Ifakara na Mlimba, vitakuwa kwenye mpango wa ujenzi. Nashukuru Mheshimiwa Spika.